Wahudumu wa bodaboda katika eneo la Butere kwenye kaunti ya Kakamega wameapa kutotumika na wanasiasa hasa msimu wa siasa. Wakizungumza baada ya kuandaa kikao na maafisa hao, wanabodaboda hao wamesema wakati umefika wa kuunda vyama vya ushirika kuwa na nyadhifa za kisiasa ili kubadili muonekano wao hasa katika jamii. Angalau wanabodaboda wamelaumiwa kwa visa kama vile mimba za mapema na kuwezesha uhalifu katika jamii. Nataka tuambie politicians, wakati wenu imefika. Msijaribu kuja kuvuruga hii kikundi, kwa sababu tumesha elimishwa na tumesha jua ni mwelekeo ni gani. Hatutaki maneno yenu ya kuja kutudanganya na maharambe harambe zile za uongo. Kumbe mnataka kuchungulia hiyo akaunti yetu iko na nini, mtutenganishe. Tuweze kuwa watu wanashirikiana kwa ajili ya ujenzi wa bodaboda. Hii ni sekta moja muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu, wale wanatafuta kipato pale kwa kila siku. Lakini ni nafasi nyingine mbaya sana kwa watu wa siasa kuingia pale ndani, kuanza kuwagawanya, kuwatumia kwa njia mbaya. Nitawaomba tu wakati tunafanya kazi zetu, wanasiasa msikue mnaingilia. Tafadhali tukue na mpangilio mzuri tunapofanya kazi. Sisi hapa kama siku ya leo tuko na mawaziri wa Kakamega County, tunataka tushirikiane na serikali ya Kakamega County kwa maendeleo ya bodaboda. Ikifika wakati tushafungua ofisi, wanaenda kukaa wakuje na uongozi wao wenyewe. Wakishafungua account, pesa ziko, wataamua chenye wanataka. Kama ni kucreate sacco, na hii sacco, what are the benefits kwao wenyewe, kwa zile pesa zenye wanaweka. Tukitoka Kakamega tuje